kuna viongozi ambao wako na kasumba ya kichwa wakiongozwa na Kioni. Pole kwa kanisa kwa kutumia hiyo language, lakini sisi lazima serikali tuhakikishe inasimama imara. Na Kioni ni kama yeye ameshikwa na gonoria ya kichwa, kwa sababu Kenya walipiga kura August, Chebukati akatangaza mshindi ni Rais William Samoei Ruto, Supreme Court ikatangaza Rais William Samoei Ruto. Rais William Samoei Ruto akaapishwa. Chairman wa Azimio Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa pale, akapatia rais mamlaka ya uongozi. Hiyo ushenzi ingine mnafanya sasa ni treason. Na sisi tunasema serikali iko imara, hatutakubali hiyo ushenzi yenu kuincite wa Kenya wakati wa Kenya wanangoja maendeleo. Hiyo ni kuregesha wa Kenya nyuma. Na mimi mheshimiwa deputy governor, mimi tayari mimi niko na kazi. Kazi yangu mimi ni kuchunga serikali. Mtu akileta nyokonyoko, basi tunadili na yeye. Kwa hivyo viongozi wa Azimio tunawaheshimu sana. Ndugu yangu, mjomba yangu Stephen Kalonzo Musyoka, tunakuheshimu sana. Jina lako ni kubwa Kenya. Wachana na hao vinyangarika ambao wanaisaiti wa Kenya. Sisi tunataka kukuona rais akija Ukambani, uko nyuma yake, tufanyie watu wetu maendeleo, watu wapate kazi. Mimi kwa sasa sihitaji kazi, kazi yangu ni kuchunga William Samoei Ruto na serikali yake. Kwa hivyo tafadhalini, mimi naomba tufanye siasa ya kuheshimiana. Tuheshimu Rais William Samoei Ruto. Na sina mamlaka ya kuamuru DCI ama IG wa polisi. Lakini naomba yale matamshi ya viongozi kutangaza ati uchaguzi uliibiwa na uchaguzi au kuibiwa. Walishindwa mchana. Walipotozwa, wakadanganywa, maovu ya Wakenya waliofanyiwa, mimi nikiwa mmoja yao, watu kuwekwa makorokoroni sababu hawakusikizana na rais alienda Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Wakenya walikasirika na wakaona yale maovu ambayo mlifanyia Wakenya. Na wakawajibu, wakawaangusha mchana, na rais akachaguliwa, na sasa ndio rais amekalia kiti. Yoyote yale mnayoyafanya, hiyo ni treason, na mnaweza kufungwa jela maisha. Mimi najua hapa Ukambani hatukumpatia rais kura mingi, lakini tuko na rais ambaye hataki kuchanganya uongozi na siasa. Njaa ilipokuwa Ukambani, tuliona malori zikienda Kitui County, zikienda Makueni County, zikikuja Machakos County. Kwa hivyo tuko na rais ambaye habagui whether tulimpa kura ama hatukumpatia kura. Na tumemuona juzi kule Homa Bay, kule Kisumu, mahali ya kuchaguliwa, akifanya maendeleo. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa sasa, sisi tuunge mkono serikali, tusimame nyuma ya Rais William Samoei Ruto.